of the country's successful Taekwondo stars, Saint Piri, has announced his retirement from the national team. Ndijia ndijina jitika mwezi wa February kutufika udu lelo kangati ndasia kusewelela national team. Nungu wanangati tawe ina wana dakamu national team wa business. Zaga beza mbili. Of course, made in kapita kwa Ivory Coast last year. Kuna ima complications inake. Amenana jitika and time ineo. Ndina vanga jikani zaudi, I think, kana yuka kari kumali za kuimia nzigo la Malawi. Ndi nangu wanakoti, I think, iti basa suivi ni chansi ya ana, kule ana mpila mena kumia nyuani. Kwa ya basa chansi, nga tukuli kwa tandiza, dea tandiza. Kwa tandiza ndi experience, kuti abuele aza denge Malawi to mu national team. When shadows fill the sky.